Hivi ushawahi jiuliza wazee kabla ya dini walikuwa wanaishi vipi? Yaani kabla dini kuja miaka 2000 baadaye, wazee walikuwa wanaamini nini na walikuwa wanaishi vipi? Sasa leo nataka tuzungumzie kuhusu sayansi ya sasa hivi ambayo tunaiita uchawi, wakati ambapo wazee waliotutangulia walikuwa wakiitumia. Kizazi hiki ambacho tulichonacho sasa hivi, ambacho kimeanza kupoteza uhusiano wa sisi binafsi ama mwanadamu na uhusiano wa ulimwengu, kwa kupewa elimu ambayo tumekaririshwa kutoka tuko wadogo. Kumbuka kwamba mwanadamu anapozaliwa ubongo wake unakuwa uko empty, ni kama pages vile kitabu kiko empty, wewe ndio unaanza kuandika. Sasa mwanadamu anapokuja duniani anaanza kujazwa mambo ya kidunia kulingana na watu ambao wanamlea kwenye mazingira aliyopo. Sasa wewe ambaye sasa hivi ni Muislamu ama ni Mkristo, atuchukulie mfano ungezaliwa kwenye mazingira ambayo, kama ni Muislamu ungezaliwa mazingira ambayo ni ya Kikristo, inamaanisha kwamba wewe sasa hivi ungekuwa ni Mkristo. Wewe Mkristo ambaye sasa hivi unajivunia Ukristo, ungezaliwa kwenye mazingira ya Kiislamu, wewe ungekuwa ni Muislamu. Kumbuka kwamba mambo mengi ama decisions nyingi tunazozichukua si kwa kupenda kwetu, ila ni kwa sababu tumepandikiziwa elimu ambayo pengine hatukuhitaji, hatukujua ukweli upo wapi. Ila mtoto ama mwanadamu anapewa misingi ya maisha kuanzia anazaliwa mpaka umri wa miaka 7. Hii ni sehemu ambayo mwanadamu anapewa wanadamu wake. Yaani wewe kujitambua kwako na kufanya maamuzi yako ya kila kitu, basi anaanzia pale unapozaliwa mpaka miaka 7. Hapo inakuwa ni vigumu sana mtu kumgeuzia imani ama kitu ambacho anakiamini kwa muda huo. Kwa hiyo kile unachokiamini, nataka ujiulize, je, unaamini kwa sababu umefikiria na ukaona hicho ndicho sahihi, ama unaamini unachokiamini kwa sababu kuna mtu ambaye alikuaminisha? Ama je, unaamini unachokiamini kwa sababu unaogopa kutoamini kile ambacho umeaminishwa? Nataka ujiulize na uweze kujijibu. Leo tunapowaona wazee wanaozungumzia tiba za kienyeji, tunawaona kama ni watu ambao ni wachawi.